Wachitoto. Niambia njomba. Sambu umechelewa sana huko dukani. Shashi, nikuwa nimeshao baadhi ya vitu vya nyumbani. Mlete bwana. Bwege. Ni bwege. Sasa ndio umeleta nini? Njomba, hapo shume umenituma voda ya Fanta. Unanituma shio hapo. Voda ya Fanta shio hapo. Na Fanta vocha sio hapo. Na ya maji. Sikibelizi cha maji ulisema. Mwanje mwanje kami kuonekana mitaila kila siku. Chitoto jamani chitoto. Mimi mtoka hapa voda ya Fanta, voda ya Fanta. Beti cha maji. Na hivu mwende. Njomba. Umeshema nilete ili ya kupaka kwenye mkate. Jamani njomba kwamba vyote hivyo mimi sijapatia kuvileta. Ile chitoto kabisa nimekwambia kanunue viungo vya pilau, niletee vocha ya voda, nilete Fanta mbili tunywe, nilete unangoja kuniletea vitu. Sasa tunapikaje pilau hapa? Haya maji ndo nini sasa? Unaleta maji wakati ndani tuna maji, vibiliti tunavyo, chumvi kwa wapi? Njomba ulisema vitu vingi, sasa mimi nakumbukaje na chitoto new year is coming. Chitoto new year anatakiwa kukutwa akili tu haina mambo mengi. Ah. Mimi ndo maana nakwambia uoge uchangamshe mwili. Ah, nenda kaoge. Kaoge. Endo ni usikia. Bwana unikumbuke. Nafanya ibada mjomba. Nimekwambia kaoge. Bwana unikumbuke. Fanya upumbavu wako ila kuoga kupo pale pale bila kuoga uli. Njomba, ibada.